I vote no kama ni mimi peke yangu. Lakini kama iko kuna formula ya kudivide hiyo, sisi tutafuata. Na mwisho kabisa, kwa sababu naona muda umesonga, nilitumwa na viongozi ambao walisimama na familia ya Mheshimiwa Oyuka. His Excellency Deputy President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto alikuja akatembelea familia, na wakati ule wa mchango alitupatia 200,000 tukapatia familia in support of the family. Na kwa hivyo ni vizuri, we appreciate what he's been able to do. Amekuja hii constituency, kwa hiyo uwanja amekuja amechangia church hapa, hii kanisa yetu ya Suneka ambayo imeongoza. Deputy President alikuja akachangia ile kanisa for completion na ikaisha, na kwa hivyo tunamshukuru, na pia tunashukuru baba kwa kukuja kuwatende matanga. Asante sana, God bless you.